mguu wa shingo, mguu wa roho, muda wote, mbio, kasi, kile anapobidi. Ndivyo ilivyokuwa katika mechi hii ambayo mwalimu Miguel Gamondi na mwalimu Goran Kopunovic wa Tabora United walikutana. Timu zao zilikutana kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma, ambao kabla ya mechi mwalimu Miguel Gamondi alikiri kwamba mechi itakuwa tough kwa sababu mojawapo ni juu ya uwanja. Kwa maelezo ya mwalimu Miguel Gamondi ni kwamba uwanja wa Jamhuri Dodoma hauruhusu kwa timu yake kucheza pasi za chini za kujiachia. Lakini hata hivyo akasema tangu mapema kwamba ana mpango mkakati yeye na wachezaji wake kuona namna gani watacheza dhidi ya Tabora United na hatimaye kupata ushindi. Lakini mwalimu Goran Kopunovic naye alijipanga haswa kucheza dhidi ya Yanga, mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara ambao wanatetea tajiri kwa mara ya tatu mfulizo. Sasa ilikuwa vipi? Goran Kopunovic akijua kwamba anacheza nyumbani ingawa kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma na sio uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kule Tabora, kikosi chake alikipanga kwa mfumo wa 4-4-2. Baada ya golikipa John Nobo, golikipa wa kimataifa kutoka Nigeria, namba 2 alicheza Shafi Maulid, namba 3 alikuwa na nahodha Saidi Mbati, halafu katikati kulikuwepo na Heritier Luloshi pamoja na Ende Bikoko. Halafu katika wachezaji wa kati viungo kulikuwa na Milandu, lakini pia hakuwa peke yake, alikuwa na kiungo fundi Najim Musa. Kisha upande wa kulia alikuwa na Jackson Mpire Mbombo, mchezaji wa kimataifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Halafu kushoto kulikuwa na John na Kibinge, wakati washambuliaji wawili alikuwa hapo Eric Okutu na mwenzake Banza Kalumba. Hiyo ndio 4-4-2 baada ya golikipa John Nobo. Wakati mwalimu Miguel Gamondi yeye alikuja na golikipa Jigidiara. Namba 2 leo hii alicheza kazini kwake, kuna kazi najua namjua vizuri, huyu ni Kibwana Shomari, leo hii alipata nafasi ya kwanza. Halafu kule kushoto alicheza Nixon Kibabage, wakati mabeki wakati alikuwepo Ibra Baka pamoja na Dixon Job. Halafu viungo ukabaji hapo wawili alikuwepo Shua Boy pamoja na Mudathi Haya Bas, mapacha hawa wa long term kitambo katika uchezaji tangu akiwa katika klabu ya Azam. Halafu washambuliaji watatu kulikuwepo na Jizu Moloko na Maxim Pianzegeli, wakati katikati alikuwepo Stefan Aziziki. Mshambuliaji kinara alianza Kennedy Musonda. Ikawa vipi? Wewe acha kabisa, ni ushindani haswa. Kama nilivyosema awali, mechi ambayo wachezaji walikuwa wakitumia nguvu kubwa wakikimbia haswa. Kipindi cha kwanza Yanga walicheza kimbinu kama alivyosema awali mwalimu Miguel Gamondi kwamba alikuwa na mpango mkakati wake maalumu wa kucheza kwenye uwanja wa Tabora United, uwanja wa Jamhuri Dodoma, huku pia akijua Tabora United wachezaji wake watahamasika mno kucheza dhidi ya timu yake ambayo ni mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara. Na ndivyo ilivyokuwa. Alichofanya kipindi cha kwanza, Tabora United walionekana kumiliki mpira zaidi kwa asilimia takriban 58, Yanga walimiliki asilimia 42 tu. Si kawaida sana, sio? Lakini ilikuwa kimkakati kwa sababu licha kwamba Yanga walionekana kutomiliki sana mpira, lakini ni Yanga ndio waliofika mara nyingi zaidi kwenye lango la Tabora United. Na hiyo ilitokana na nini? Ilitokana kweli kwamba wao kila walipopata mpira walihakikisha unaenda kuchezwa katika nusu ya pili ya uwanja, kwa maana kwamba kwenye eneo la Tabora United. Mpaka mwisho wa mchezo matokeo yalikuwa 1-1. Ilitokana nini? Ni bao safi lilofungwa na Stefan Azizki. Ulikuwa mpira wa kutenga, alichofanya alirudi nyuma akamtazama vizuri golikipa John Nobo. Kumbuka John Nobo ni golikipa ambaye msimu uliopita alisaidia klabu yake ya zamani ya Enyimba kutoa ubingwa ligi kuu Nigeria akionyesha kiwango bora sana. Sasa alikutana na mpiga faulo bora sana, mchezaji wa kimataifa kutoka Burkina Faso, Stefan Azizki, aliye kwenye kiwango kizuri hivi sasa hususan katika ligi kuu Tanzania bara. Nini alichofanya Stefan Azizki katika tukio hilo, mpira huo uliotokea karibu maeneo kama ya eneo hili, kwa maana kwamba upande wa kulia kidogo wa Yanga kwenye mashambulizi, lakini upande kushoto kidogo upande wa kwa maana ya wanaolinda ambao ni Tabora United, alichofanya alipiga shuti la akili sana lilomruka golikipa John Nobo, alikuwa amesogea mbele kidogo na kwenda moja kwa moja wavune. Lilikuwa bao safi ambao lilihakikishia Yanga ushindi wa bao 1-1, kwa sababu ni bao hilo pekee ndilo lilopatikana katika mechi hii. Kwa ujumla, baada ya mechi kumalizika, Yanga maana baada ya kutangulia bao wakawa sasa wanaanza kucheza pasi zile
pasi za kuhakikisha kwamba wanakuwa na mpira wao muda mwingi ili kupunguza nguvu ya Tabora United iliyokuwa kija mfululizo muda wote hususan kwenye maeneo ya pembeni. Huku kwa winga wao huyu Jackson Mpire Mombo alikuwa akisumbua kweli kweli mgongoni namba 21. Lakini pia John na Kibinge alikuwa akioperate eneo hili naye alikuwa akisumbua haswa. Wakati mwingine akiingia ndani, wakati mwingine akienda pembeni kuongeza mapana uwanja. Lakini pia kuna Eric Okutu ambaye wakati akiingia katika mechi hii Tabora United walikuwa wamefunga mabao 9 na mpaka sasa wana mabao 9. Katika mabao 9, manne yamefungwa na Eric Okutu. Halafu kuna matatu yamefungwa na huyu mwamba John na Kibinge. Wakati huo Jackson Mpire Mbombo alikuwa ametenza pasi saidi za mabao 4. Unaweza kufikiria na kuona ni kwa namna gani wachezaji hawa watatu ni muhimu sana katika kikosi cha Tabora United. Lakini katika mechi hii walidhibitiwa haswa. Na nani? Ni pamoja na beki. Shomari Kibwana. Kazi ni kwangu kuna kazi. Au sio? Lakini huko kushoto alikuwepo Nixon Kibabage naye alifanya kazi inavyostahili. Yanga alijivunia zaidi pia eneo la kati, Mudathi Abbas pamoja na Salum Bakari Shwaboy walikuwa kwenye kiwango bora sana. Pia Stefan Aziziki, lakini Jezu Moloko, Musonda, Maxim Pia Zigeli. Baadaye alikuja kuingia Peodo Pacome Zozoa miongoni mwa mabadiliko katika kipindi cha pili. Yote nini? Kuhakikisha kwamba wanaendana vyema na mahitaji ya mechi ambayo ilikuwa ni ya mapambano kama nilivyotoka kueleza. Wakati mwingine walikuwa kitafutana end to end. Mwisho wa siku Yanga wakawa wamefanikiwa kushinda mechi hii kwa aina nyingine ya uchezaji. Sio kumiliki sana mpira kwa maana kushambulia, bali hata pale walipomiliki ilikuwa kuhakikisha kwamba wanazorotesha nguvu za Tabora United waliokuwa wakija kwa moto sana. Mwisho wa siku Yanga ikashinda kwa bao hilo la Stefan Azizki na kufikisha mabao 31 katika ligi kuu Tanzania bara, ikiwa yenyewe imeruhusu mabao 6. Point ikifikisha 30, ikibagiza pointi moja tu kuifikia Azam iliyo kileleni. Azam yenyewe ina pointi 31. Mabao ya kufunga 35, imeruhusu mabao 10, lakini Azam imecheza mechi 13, wakati Yanga baada ya mechi hii dhidi ya Tabora imecheza mechi 11. Maana yake ina viporo viwili ambavyo ikitokea kwa mfano wakashinda vile utapata pointi 6, ukiongeza na pointi 30 ulizonazo itakuwa pointi 36. Kwa ujumla mechi nzima Yanga kutokana na mkakati wao wa kumiliki mpira kwa namna ya kuwapunguza nguvu Tabora United kuelekea mwishoni mwa mechi ilimiliki mpira kwa 52% overall, huku wenyeji Tabora United wakimiliki kwa 48%. Lakini sio hilo tu, Yanga ikapiga mashuti 10 mechi nzima. Kati ya hayo mashuti 5 yalikuwa ya kulenga lango, wakati Tabora United kwa sababu ya kuzidiwa kimbinu na Yanga hususan katika kuhakikisha, Yanga walihakikisha Tabora United pamoja na washambuliaji wao machachari kina Eric Okutu, kina Banza Kalumba, kina John na Kibinge, kina Jackson Mpire Mbombo pamoja na prokushani zao zote, mechi nzima dakika 90 walipiga mashuti 3 tu. Mawili ya off target, moja tu lililolenga lango ambalo hata hivyo lilichezwa vyema na golikipa Jigi Diara. Yanga walichokionyesha leo hii ndio sifa ya timu ambayo hutaka udhamiria kwa vitendo kutoa ubingwa. Kivipi? Sio mara zote utashinda mechi kwa kucheza soka la kuvutia, soka la kusisimua, sex football, la hasha. Mechi nyingine ni nginja nginja, alimradi upate pointi 3. Ndicho Yanga walichofanya leo hii. Walipata pointi 3 walizostahili, lakini zilikuwa ni pointi 3 za jasho na damu kimbinu, kwa sababu ya kile nilichotaka kukielezea. Excellent performance, kwa sababu mwisho siku walipata hizo pointi 3 na kujika kwenye nafasi nzuri. Watanizao wa jadi Simba wako nafasi ya 3 wakiwa na pointi ngapi? Wao Simba wana pointi 23. Maana yake wameshaachwa pointi 7 na Yanga. Lakini Simba wana mchezo mmoja zaidi mkononi, maana wamecheza mechi 10 wakati Yanga wamecheza mechi 11. Hivi ndivyo alivyofanya mwalimu Miguel Gamondi, kwa mara nyingine tena ameendeleza dozi. Mechi 11 ameshinda 10, amefungwa 1. Ile kwenye uwanja wa Baruku kule Mbarali mkoani Mbeya wakati walipofungwa 2-1 na IF. Ndugu mtazamaji wa Mwaduke Stats Sport Next Level, huu ndio muhtasari wa mechi ilivyokuwa baina ya Yanga dhidi ya wenyeji wao Warina Asali wa Tabora United. Endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako leo hii, Ramadhani Mwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukrani jazila. Bye bye.